aku tokea subiri mpaka itokee miujiza hiyo. So wonderful. Oh. Oh, naona picha ya mheshimiwa Hilda. Very good. Kwenye kikombe hicho kuna picha yako. Picha ambayo inamaanisha ni ishara ya upendo ninayo mimi hapa kwako. Kikombe hichi nitakuwa nakitumia kuwekea chai asubuhi na jioni. Na pia na kuomba mtu mwingine asiweke. Wow! Yeye juu anaomba mtu yeyote asipeke chai isipokuwa peke yake. Wow, hebu mnyoshe kidogo Hilda. Kidogo. Wow. Wow. Asante. Mimi nakuchagua wewe. Pigelegele kwake. Wow. Asante.